sana kwamba baadhi ya kina mama wanapopata ujauzito wanaiweka hiki kitu kwamba ni siri. Na hii kutokana ni culture ya Kiafrika. Kwamba nikitangaza nina ujauzito inaweza ikawa pengine ikatoka au mwingine akanifikia akanifanyia vibaya mimba yangu ikatoka. Sasa hili tunasema kwamba sio kitu kizuri kuficha. Tunasema sio kitu kizuri kwa sababu gani? Iendapo matatizo yanajitokeza ndipo pale inapokuja changamoto ndani ya familia hii ya watu wawili hawa kushindwa namna gani ya kumsaidia huyu mama. Ndio maana tukasema ni vizuri kushirikisha hata ndani ya kile kitongoji. Kwamba si rahisi kutangaza kwamba mimi nina mimba, lakini kushirikishwa na maana kwamba, kwa mfano, inawezekana pale kijijini kuna mkunga wa jadi. Huyu mkunga wa jadi, watu wengine wanamwamini sana mkunga wa jadi kuzalia kuliko hata kwenda hospitali. Na ukiangalia hospitali zetu sasa hivi wengi wakunga ni visichana. Mwingine anasema mimi mtu mzima, mimba yangu ya nane, akanizalisha mtoto mdogo, nikamwonyesha uchi sitaki. Lakini yule pamoja kwamba ni mtoto, lakini anauelewa na amepata mafunzo namna gani ya kumwangalia huyu mama hata akajifungua salama. Sawa, tunasema sawa. Kama hilo litatokea, basi wewe mama, kuna mkunga wako unayemwamini, mdokezee hali yako. Kwamba mimi ni mjamzito hivi, yeye ataongea na mtu mwingine. Ninachotafuta hapa ni namna gani wewe ya kukusaidia, kwa sababu tunasema wakunga wa jadi sasa hivi hawazalishi kama ilivyokuwa zamani, na upande wa afya hawaruhusiwi wale kuwazalisha majumbani. Kwanza kuna hali mbaya hatarishi sasa hivi hata kwa wakunga wenyewe. Kuna magonjwa mbalimbali hatarishi. Je, wamepata mafunzo namna ya kujitunza na hayo magonjwa? Ugonjwa mwingine hatari hasa ni huu wa ukimwi. Je, umepata? Je, huyu mama umemjua afya yake? Kwa hiyo ndio tunasema ni vizuri ukamchukua mama, we mkunga wa jadi, mchukue yule mama. Nenda naye hospitali. Ni mzuri sana. Na we mama mkunga kule utapokelewa na utapewa pongezi kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kuwatambua akina mama wajawazito waliopo ndani ya ile jamii, alafu na namna gani unawasaidia hata kuwasindikiza hospitalini kwako. Kuna sina hakika kama ni sehemu zote, lakini kuna sehemu nyingi ambazo sasa hivi hawa wakunga wa jadi wamepata mafunzo na wanatambulika sehemu za zile vituo vya afya. Kwamba sehemu fulani kuna wakunga wa jadi 15 hata kwa majina. Hata na maeneo wanayokaa. Na wenyewe wana asili ya kutembelea kwenye hospitali. Hiyo inafahamika. Kwa hiyo hawa wanafahamika na hawa wameshaelezwa kwamba wasiwe waoga kufanya ushirikiano mawasiliano ya karibu na watu wa huduma wa elimu ya sasa ya afya. Yaani na maana wakunga na madaktari, ili wawape msaada wote unatakiwa. Kwa sababu inawezekana kweli mama mwingine akajifungua ghafla. Maana tunasema ghafla sio ghafla, lakini kuna uzazi mwingine ambao hauchukui muda mrefu. Pengine yuko njiani anampeleka hospitali, hapa njiani akajifungua mama. Kwa hiyo namna gani amsaidie huyu mama? Pia wanapewa hayo maelekezo. Ila hawatuwaruhusu au hawaruhusu hivi hawa mama kufanya hiki kitu wafanye majumbani pao kwa kulinda afya zao pia na hawa wakunga wenyewe. Wengi wanaamini kwamba mama mjamzito akibeba ujauzito hana tatizo. Anasubiri siku ya kujifungua. Lakini huwezi kujua, mimba ni mimba. Inaweza ikatoka siku sio zenyewe au ikafikia hapa katikati kukawa na mambo mengi ya kumkuta huyu mama. Nikianzia kwenye upande wa biashara. Akina mama huko mdiko, naomba mnisikilize na mnielewe. Sio akina mama peke yake, na akina baba na jamii mzima. Mama mjamzito tunasema kwamba ni kama umebeba yai. Yai hili unataka ulienzije lisije likakupasukia, lifike mahali pake. Viashiria vya hatari kwa mama mjamzito, mama anaweza kujisikia kichwa kinamuuma ambacho sio cha kawaida. Kichwa hiki labda atatoa panado mara ya kwanza, lakini panado ile isifanye kazi. Hiki ni kiashiria cha hatari. Na kichwa hiki inawezekana kwamba
kuna kitu kinaitwa pressure, labda pressure yake imepanda. Na kuuma huko kwa kichwa pia anaweza kuona maluwe fulani kwamba pressure yake imepanda. Pia anaweza kuona kama giza. Hawezi kuona vizuri kama utando. Hicho pia sio kiashiria kizuri. Na kutokana na kichwa hicho inawezekana sio pressure peke yake, pia ni upungufu wa damu. Kwa kawaida ukimwangalia mtu wa kawaida unaweza kuona macho yake kwa ndani kumekuwa kwekundu. Ni damu inaonekana ya kutosha. Lakini mama mjamzito mwingine ukimwangalia anakuwa mweupe. Tuna hali sisi watu kusema kwamba kuamini binti fulani mimba yake imempenda sana. Unamwona anavyong'aa, kapendeza, anang'aa, ni mzuri. Lakini ukimwangalia kwenye kope zake zinakuwa ni nyeupe. Ile dalili pia sio mzuri. Hii inaashiria upungufu wa damu. Wakati mwingine hata ukimwangalia kwenye viganja, hata anapoongea ukiangalia ulimi wake unaonekana mweupe. Hicho ni kiashiria sio kizuri. Wakati mwingine huyu mama anaweza kuwa kupumua kwake amekaa, anapumua kwa shida, akilala hawezi. Hicho nacho kiashiria cha hatari. Huyu mama pamoja ni mjamzito, hajaanza kunyonyesha, anaweza kuona hata chuchu zinaweza kuwa nyekundu, maziwa yanaweza kuwa mekundu, anaweza kuwa na vidonda. Hicho nacho sio kiashiria kizuri. Inatakiwa awahishwe ili kliniki kule akapate namna gani ya kulea hayo mama. Huyo mama tumbo. Linaweza kuwa tumbo lake linamsumbua, linauma. Sio kwa uchungu, ni maumivu tu ambayo sio uchungu. Kwa sababu uchungu kuna maumivu yake na huu umaji wa tumbo ni mwingine wa kawaida. Hicho nacho sio kiashiria cha hatari. Ni ashiria cha hatari. Na inawezekana mtoto aliyoko tumboni hachezi kutwa mzima. Kwa sababu kawaida ya mtoto ifika kwenye miezi mitano anaanza kujitikisa tikisa. Ambayo tunajua nilichokibeba kweli ni kitu kizuri. Lakini unapoona kwamba mtoto alianza kucheza, siku imeanza asubuhi, sasa saa 12 jioni hajacheza. Hicho ni kiashiria cha hatari. Una kasoro huko ndani, inakupasa uwahishe hospitali. Pia inawezekana sehemu za siri unatoka maji. Kwa kawaida mama akiwa mjamzito au mama bila ujauzito hakutakiwi kutoka maji yasiyokuwa na sababu. Lakini kunaweza kukaa unatoka maji. Na wakati mwingine maji yale yanaweza kuwa ya harufu. Ni kiashiria cha hatari. Pia inawezekana huyu mama pamoja na kutoka maji kama ana magonjwa ya kuambukiza mengine hata na usaha unaweza ukatoka. Pia ni kiashiria cha hatari. Pia mimba haijafikia wakati wake, mama uchungu hakuna, damu ikaanza kutoka. Hicho ni kiashiria cha hatari. Huyo mama anaweza kuwa miguu, mikono, uso umemjaa, umevimba. Hii hali sio ya kawaida. Hatukatai mtu kunenepa, lakini kwa nyumbani kule watasemaje? Anenepa, kapendeza. Unamwangalia mtu anakuwa ananenepa kwa utaratibu wake wa ukuaji wa mimba. Mimba inapoanza mpaka kufikia miezi 9 haumuki ghafla. Anakuwa ananenepa taratibu. Lakini inaweza kuwa mimba miezi 4 uso huu, miguu hiyo, anashindwa hata kutembea. Hicho kiashiria cha hatari. Basi katika viashiria hivi tunasema ni vizuri aanze mapema kliniki. Na endapo hata kama ameanza kliniki, ndani ya viashiria hivi vyote nilivyozungumza, akiona kimoja wapo, ni mara moja awahi kituo cha afya au alicho karibu nacho au hospitali yoyote, aonane na daktari au muuguzi aliyoko pale, atapata msaada ulio sahihi. Ndio maana tumesema kiashiria cha hatari. Muda ni kipindi kile cha ujauzito. Kuanzia siku ya kwanza unajua umebeba mimba, kweli umefunga damu yako, ukiona mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unajua sasa mimi ni mjamzito. Na dalili zingine za ujauzito utajijua.
maziwa kujaa, sijui nini, yote dalili ya ujauzito. Sasa, katika vile vyote ndivyo viongelea, vikionekana hapa wakati wowote, kuanzia muda huo mimba ilipoingia mpaka ndani ya miezi 9 ni muda wa viashiria vya hatari. Yaani hakuna muda maalumu kwamba ikifika miezi 4 utaweza kuona hiki. Ikifika miezi 5 unaweza kuona hiki. Hapana. Ni kwamba huu muda wa ujauzito havitakiwi hivi nilivyoviongelea vikaonekana au vikafanyika. Inatakiwa wewe mama uwe wa kawaida. Kama ni damu uwe nayo ya kutosha. Sijui BP yako iwe mzuri, eh? Usione maluelue ya ajabu ajabu, miguu isivimbe. Hiyo ndio kawaida. Huku chini kusitoke damu wala maji machafu. Kwa hiyo hivyo hivyo unavyotakiwa kwa mama mjamzito. Jue afya yako na Afya Check. Afya Check. Linda afya yako na Afya Check. Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu pia na kwako jirani.